mutenderi n'induta twaje kubuntu na tukitoka hapa tutakwenda nchi nyingine kandi nitwavanga tuzocha tuja mu kindi gihugu. Haleluya, haleluya. Safi sana, inafikiri inachosha kwa utambulisho. Nibaza ko ibi bikwiye ujana kumenyesha. Haleluya, amen. Do you guys want me to speak Swahili? Tumemwambia na kuna mtu anataka aongee Kiswahili huyu. Aongee naye Kiswahili kidogo. Au aongee Kiingereza tu. Kiingereza? Au Kiswahili? Wanasema aongee Kiingereza mpandishe mkono tuone. Wanasema aongee Kiswahili mpandishe mkono. Kirundi? Aisha sahau. Kule wanawachoma masindano watu wanasahau lugha. Okay. Ati haria kweru mwanya munina mazeyo yaramaze kumera mwibagira kirundi sinzi akoresheje Kiswahili ko bibanezera. Avuge mu Kiswahili mu Cyongereza. Abeshi bavuga Kiswahili. Salimia, salimia. Haleluya. Tuendelee au tusiendelee? Tuananye cyanye nitubandanye. Mnajisikia furaha kwa siku ya leo? Nione mikono. Abantu munezero kuri umunsi mukiza maboko yanyu. Wale ambao mnajisikia furaha. Abantu mwumva munezero mukiriza maboko. Rudi, ngoja tuendelee. Eka rero tubandanye. Na mengine yatafuata au sio? DJ, leta mambo. Shikiria jamani, afadhali wameniambia niongee Kiswahili hapa, tutaelewana. Yeah, mikono ya yeah. Kwanza wewe ni mzima, halafu njoo mnyoka imani, sio kwamba wewe ni mgonjwa. Mvyuko.